kila mmoja afanye uchunguzi wa nafsi yake. Ichunguze nafsi yako. Ichunguze nafsi yako. Bal insanu ala nafsihi basira. Hasibu anfusakum kabla an tuhasab. Hesabuni nafsi zenu. Umepanda katika kitanda chako usiku, anza kufanya tathmini. Leo tangu nimeamka, nimeongopa mara ngapi? Nimesengenya mara ngapi? Nimehadaa mara ngapi? Nimeiba mara ngapi? Nimesini mara ngapi? Nimefanya kadha kadha mara ngapi? Mambo mema nimefanya mangapi? Hesabu nafsi yako kabla ya wakati wa kuhesabiwa. Tengeneze matendo yetu. Kinyume cha hivyo tutakuja kupatwa na wakati mgumu sana siku ikifika. Malaika wale watakuja katika swafu. Mtu ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, huyo amepata nafasi, amepata neema, ameingia katika neema ya Allah. Lakini kuna wengine siku hiyo hawatopewa madaftari yao kwa mikono ya kulia. Wale malaika watakuja kuwapa vitabu vyao kwa mikono ya kushoto, na sio kwa kheri, sio kwa kheri, sio kwa mambo yanayopendeza, sio kwa lugha nzuri, tena wanawapa kupitia katika migongo yao. Yani malaika wanakuja, wanakuweka wewe mgongoni na wanakutukusia kile kitabu chako kwa mkono wa kushoto ukiwa nyuma yao. Maana yake umekuwa miongoni mwa watu wenye hasara kubwa, na safari ishakuwa ngumu kwa upande wako. Nani kati yetu anaweza kustahimilia moto wa Mwenyezi Mungu? Asema mie motoni ninaweza nikakaa alau miaka 20 na mambo yangu yakaenda sawa sawa, nikavumilia. Anyoshe mkono wake juu. Anyoshe mkono wake juu. Nani anasema mie moto wa Allah kwa ukali na ukubwa wake sekunde moja siwezi kuvumilia katika moto wa Mwenyezi Mungu? Anyoshe mkono wake juu. Anyoshe mkono wake juu. Tushushe. Wale ambao hawajanyosha, maana yake ni kwamba wanaweza kuvumilia kukaa motoni. Mwenyezi Mungu awanusuru. Mtume Muhammad anasema mwanamke akionyesha unywele wake mmoja tu mbele ya watu ambao sio wale maharim, ukaonyesha unywele wako mmoja tu, ni miaka 80 katika moto wa Jahannam. Ukisikia miaka 80, siku moja kwa Mwenyezi Mungu duniani ni miaka 1000. Yaani kwa Mwenyezi Mungu ukiambiwa wewe unakwenda kukaa motoni nusu siku, masaa 12. Maana yake unakwenda kukaa motoni kwa miaka ya duniani miaka 500. Miaka 80 kwa kuonyesha unywele mmoja. Angalia dada zetu anavyotembea uchi.